Karibu, tumerejea mtazamaji baada ya kuongea na wanawake mafundi. Na wewe fundi hapo nyumbani, hongera sana. Na sasa kama nilivyokuambia, nenda upata elimu. Na leo hii ama muda huu sasa hivi tunakwenda kujifunza jinsi ya kujikinga na homa ya mapafu. Na uzoma mapafu ileo nikitumia tunazungumza hapo, lakini zaidi kuniangazia kwenye tiba asili na mwenye tunza kutumia vyakula vyetu na virutubisho kwa lengo la kuinua kinga za mwili, lakini pia kuchukua tahadhari na vitu vingine. Atiki tuambia yote kwa kina, tunapa Isaac Mito. Karibu sana kwenye kipindi. Asante. Karibu sana kwenye kipindi. Mwenzangu anaitwa Josephine Maxime. Karibu Isaac. Asante. Huwa tunabishana sana hapa. Tiba asili imekwenda imerudi, nikaambia tulia. Atakuja mtaalamu hapa kutujuza. Sasa tukasaga hata nani majani ya mpera ni tiba asili. Kwa hapana, inawezekana ukatumia majani ya mpera lakini ungeenda kutumia kitu kingine. Kesi asili. Sawa, lakini mapapai na nani? Sasa hapa tunaangazia sisi hapa ni shida ya upumuaji. Homa ya mapafu. Asanzikani na mpera ni kutoa minyoo. Sasa hapa tuzungumzie minyoo. Na afadhali uko mtaalamu, maana tutabishana mpaka asubuhi. Kesi ni asubuhi. Kaka Isaac, karibu sana. Asante. Kwanza tuwasaidie Tanzania na tunapozungumza tiba asili, hiki ni kitu gani? Maana kuna vitu viwili hapo. Juzi nilikuwa naongea niko nyumbani, nikasikia ehe, sikiliza sasa. Nikamwambia mimi vinavijua. Lakini kwa faida ya tazamaji, tiba asili, tiba mbadala, hivi vitu gani? Okay. Lakini pia na modern medicine kama matibabu ya kisasa, hivyo vitu vitatu tuanzie hapo. Ndio. Okay. Sawa. Ndio, kwenye upande wa tiba asili, maana ya tiba asili ni mjumuiko wa maarifa ambayo inahusisha sayansi ambayo inalenga hasa katika matumizi sahihi ya mimea, dutu za mimea, lakini pia tunaangalizia katika matumizi ya dutu za wanyama. Lakini pia tunaangalizia katika matumizi ya sayansi ya dutu za madini. Lakini pia tiba asili ina mgawanyiko mwingine ambapo inahusisha maarifa au sayansi ya utendaji. Ambapo ndani yake mifano yake ni kwamba tunaona kuna wataalamu ambao wanahusika na kuweza kuunganisha mifupa, ambao hiyo ni sayansi ambayo inatumika kwenye upande wa tiba asili. Lakini pia tunaona kuna wakunga ambao wanahusika na kuwazalisha wamama wajawazito. Sawa, ni sayansi yao pia kwenye upande wa tiba asili. Tunapozungumzia kwenye upande wa tiba mbadala kwa hapa nchini kwetu, sisi hapa nchini kwetu ikitokea kwamba mtu wa taifa lingine amekuja kujifunza taratibu zetu za tiba asili, kwake yeye kwa upande wa nchi yake inakuwa ni tiba mbadala. Kwa mfano tuzungumzie mataifa ambayo yameendelea, kwa mfano kama Marekani, China na sehemu nyingine. Ndiyo. Mtu yeyote atakayetoka nchini Tanzania na kwenda kwenye mataifa yale mengine na kwenda kujifunza taratibu zao za matibabu ambazo kwao zilikuwa ni asili. Lakini tunapokwenda kujifunza kule, na tumeona wenzetu wameweza kuziendeleza na wameanza kutoa hata vyeti na kuweza kuwapeleka watu shule na kuja kuzitumia nyumbani kwetu, hili ndio ambalo tunaita tiba mbadala. Sawa, utaratibu wa matibabu ambao unahusisha vitu vya asili lakini havina asili ya kwetu, ni asili ya mataifa mengine. Na tukija kwenye matibabu ya kisasa ni yale ambayo yanahusisha utaalamu, sawa, na sayansi ya madawa ambayo yanatengenezwa katika viwanda mbalimbali ili aweze kumsaidia binadamu aidha kukinga au kuweza kuondoa magonjwa mbalimbali ambayo yanamshambulia ndani ya mwili. Na modern medicine? Yeah, na modern medicine ni tiba mpya za kisasa. Kitaalamu tunaita allopathic treatment. Ndio hii ambayo tunaiona sasa, ambayo inahusisha matumizi ya dawa mbalimbali ambazo zimetengenezwa katika viwanda, lakini pia tiba hizi za kisasa zinahusisha katika muendelezo kwa kufanya vipimo mbalimbali ambavyo tumeviona vifanya katika hospitali yetu. Sawa, ambayo ndani yake pia ukifuatilia asili yake nyuma au dawa nyingi ambazo pia zinatengenezwa kwa asilimia kadhaa zinatokana pia na mimea. Kwa hiyo tiba hii mpya au ya kisasa imezalishwa kutoka kwenye tiba mama ambayo ni tiba asili, ambayo sana sana ilikuwa inahusisha maarifa ambayo inahusiana na mimea. Na mimea. Yeah. Na kuna tiba moja ya mwisho, nimesahau kumuuliza. Tiba ya jadi. Ndio. Ipo tiba ya jadi. Ujana kwa babu wewe? Ni manyanga. Chakachu, mayembe, tokilia. Mimi Mwafrika bwana. Lazima uende. Wewe vipi? Mimi Mwafrika. Sasa kwenye upande wa tiba za jadi, tiba za jadi ni mgawanyiko ambao umetoka. Yaani ni kitu ambacho kama kimetoholewa kutoka kwenye tiba asili. Kwa hiyo mtu anayefanya tiba asili sio mtaalamu wa tiba za jadi. Kwa sababu tiba za jadi zenyewe zinahusisha imani. Sawa? Imani, lakini pia ndani yake wanaweza wakatumia hata mimea. Lakini sana sana yani matibabu yao sana sana yamekaa sana kwenye upande wa imani. Katika kuamini mizimu na vitu kama hivyo au baadhi ya mila na desturi ndani yake tumeziona ni nyingi. Kwa hiyo
watu wasichanganye hapa. Mtaalamu wa tiba asili anakuwa tayari ana maarifa na sayansi maalum. Tiba za jadi pia naweza nikasema ni sayansi, lakini sana sana ikihusisha imani, imani kwa muda mwingi. Mshachinja sana kuku. Nishaelewa. Umewekewa kuku kichwani. Uongo. Ah, vibaya. Mimi Afrika. Wewe wapi? Umeimbiwa imbiwa sana. Mahepe, ah, sana. Umezungumza vizuri, manake tiba asili, tiba mbadala na tiba za jadi. Na mpya. Modern medicine. Na nimefurahi umegusia kwamba kuhusiana na hizi tiba za ambazo za kisasa kwamba pia ukichunguza kwa ndani kuna asili ndani yake. Kuna mtaalamu mmoja alizungumza kwamba hata hivi vidonge asili yake kuna dawa za asili, kuna mimea huko ndani. Sasa tuje kwenye homa ya mapafu. Tunapozungumza homa ya mapafu tunazungumzia ni nini? Maanake wakati mwingine tunasema labda homa ya shida upumuaji, au mwingine anakuambia shida upumuaji, mwingine anakuambia mfumo wa upumuaji, mwingine anakuambia pneumonia. Sasa hebu tuweke wazi, homa mapafu ni ipi? Homa mapafu inahusisha homa mapafu, kwa maana kwa lugha za kitaalamu wanaita pneumonia. Sasa tunapozungumzia homa mapafu ni ugonjwa ambao unashambulia sana sana maeneo ya kwenye mapafu, na sehemu ambayo huwa inashambuliwa kwa muda mwingi ni sehemu za mwisho za mapafu, chini sehemu za mwisho kabisa za kwenye mapafu. Kitaalamu tunaziita zile yale maeneo alveolis au air sacs, maeneo ambayo hewa hii ya oxygen ndipo sehemu ambapo huwa inachukuliwa na kuweza kuingizwa kwenye mfumo wa damu kwa ajili ya kwenda kusambaa sehemu mbalimbali ndani ya mwili. Na tunaona mtu ambaye anaugua hii homa ya mapafu au pneumonia anakuwa na yale maeneo ambayo yanakuwa yameshambuliwa. Sasa atakuwa ameshambuliwa na baadhi ya vijidudu, lakini sasa yanakuwa katika kwanza yanakuwa natoa usaha kwa upande wa ndani, yanakuwa yamejaa usaha, au wakati mwingine anaweza kajaa maji, au wakati mwingine yale maeneo yanaweza kaa nazalisha makamasi mengi. Ndio maana tukija hata kwenye utaratibu wa kuangalia dalili za homa ya mapafu au ile tatizo kwa mfano pneumonia, tumeona ndani yake watu wengi kati ya zile dalili kuna wanakuwa na tabia ya kutoa makamasi mengi ambayo yana rangi ya njano. Ya kwa hiyo pneumonia kwa ujumla wake ni lazima tufahamu kwamba ni ugonjwa ambao unashambulia makamasi, unashambulia makohozi. Yes, au makohozi. Okay. Unashambulia sana mfumo wa upumuaji wa binadamu. Sasa mfumo wa upumuaji unahusisha kuanzia hapa nje, sawa, kwenye ukusanyaji wa hewa kuanzia kwenye pua, hizi sehemu ambazo zinahusika na kukusanya hewa au nafasi za hewa kitaalamu tunaziita sinus. Sawa, zinashambuliwa pia mpaka kufikia kwenye mfumo wa mapafu ndio ambao unashambuliwa zaidi. Na tutaona mbele yake ni dalili gani ambazo kwa zinaambatana na matatizo haya ya mfumo wa upumuaji au homa ya mapafu. Samahani, nikurudishe nyuma kidogo. Ndio. Unatumia neno la kitaalamu, Taaluma yako ni nini? Mimi taaluma yangu ni mtaalamu wa mimea. Mtaalamu wa mimea. Yeah, mtaalamu. Sasa kuna uhusiano gani sasa mimea na kupumua na mtu? Tungekuwa tunazungumza upandaji bora miti hapa, nadhani ungezungumza vizuri zaidi. Sasa unazungumza mapafu ya tena mapafu ya mwanadamu. Ndio. Sasa kwa taaluma yetu sisi tunapomsaidia kwenye upande wa tiba asili, lazima kwanza uwe na weledi mkubwa sana katika kujua mwili wa binadamu kabla hujafanya matibabu, kwa sababu unaweza ukawa na elimu ya mimea lakini hujui una mwingiliano gani na yule binadamu ambaye anaenda kutumia au kwenye kupambana na yale magonjwa. Kwa hiyo ni lazima elimu ya upande wa pili pia uwe nayo, physical anatomy ya binadamu, kuweza kufahamu kwamba mwili wako unafanyaje kazi, sawa, katika mifumo yote, kuanzia katika mifumo midogo kabisa ambayo ni seli mpaka ile mifumo ambayo inatengeneza mfumo mzima. Kwa mfano mfumo wa upumuaji haukutengenezwa tu mfumo wa upumuaji, tunaanzia kwenye seli mpaka mfumo wenyewe wa upumuaji. Lakini pia tunaangalia pia sayansi ya mimea ambayo tunayo. Sayansi ya mimea, sasa tunaangalia tunatumiaje hii mimea kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtu ambaye ameshaathirika na haya matatizo ya mfumo wa upumuaji au homa ya mapafu. Naomba tusaidie Isaac hapa. Umezungumza kuhusiana na homa ya mapafu. Tujue kwanza inasababishwa na nini. Nilizungumza na mtaalamu daktari, akasema kwamba kuna aina nne, au tunisaidie kama utakuwa unafahamu hizo za pneumonia. Akasema kuna ile ambayo inaambukizwa na bakteria, kuna ambayo inaambukizwa na virusi, lakini pia akazungumzia kwamba kama dalili zake zinafanana hivi. Sasa tusaidie kabla ya kufikia hiyo homa ya mapafu. Nini kinachangia tunapata hiyo homa ya mapafu? Sawa. Sasa kwenye upande wa sababu, mgawanyiko kama ulivyosema upo wa aina nne. Kuna pneumonia ambayo homa ya mapafu ambayo inasababishwa na uwepo wa virusi ndani ya mwili, lakini pia kuna aina fulani ya pneumonia ambayo inasababishwa na bakteria, na kuna aina nyingine ya pneumonia ambayo inasababishwa na fungus. Kwa hiyo tukija kwenye sababu, sisi upande wetu wa tiba asili, kabla kuanza kuangalia wale vijidudu ambao wanashambulia mwili, tunaangalia sana sana kitu gani ambacho kinakuwa kimesababisha. Kisababishi kikuu tunatenga, ili kujua zile sababu tunaweza tukazigawanya katika maeneo makuu mawili. Sawa, eneo la kwanza tunaangalia
utaratibu wa maisha, kitu ambacho kinaenda kudhoofisha seli. Kwa mfano, tukizungumzia virusi, virusi wenyewe vikiingia ndani ya mwili, huenda kuathiri maeneo ambayo, huenda kuathiri seli. Hasa kirusi kiwezi kikiingia ndani ya mwili kiwezi kusurvive peke yake. Mara nyingi huwa kinaenda kutafuta seli ambazo zimeshadhoofika tayari. Hasa ni kitu gani ambacho huwa kinaenda kudhoofisha seli kabla ya kirusi hajaweza kwenda kushambulia zile seli. Kwa tunafahamu kuna utaratibu fulani wa maisha ambao kitaalamu tunaita ni primary cause. Sawa, utaratibu wetu wa maisha, vyakula ambavyo tunakula, sawa, na utaratibu mwingine ambao unajumlisha utaratibu mzima wa maisha, lifestyle kwa ujumla, inaweza ikawa sababu ya kwanza au ndio sababu ya kwanza kwenye upande wetu wa tiba asili ya kumsababishia mtu apate pneumonia. Halafu sababu ya pili ambayo tunaita ni secondary cause ndio kuanza kushambuliwa na vijidudu ambavyo vinaweza kutrigger mwili ukaanza kupata zile dalili za homa ya mapafu. Mm-hmm. Okay, tusaidie hapa. Mm-hmm. Kuna uhusiano gani wa kupungua kwa kinga na uingiaji wa maradhi, kwa mfano hiyo pneumonia? Kwa sababu nimesikia kwamba ukiwa na hofu inachangia kinga ya mwili kupungua. Yes. Kinga ya mwili kupungua inasababisha maradhi kuingia. Yes. Tusaidie hapo. Uhusiano uko vipi? Uhusiano upo hivi. Tunapozungumzia kinga ya mwili, kinga ya mwili ndani ya mwili ya binadamu, sawa? Yenyewe kazi yake kuu, tunafahamu yenyewe inapambana na kuweza kuondoa wadudu ndani ya mwili. Sawa, au vitu ambavyo vitakiwi ndani ya mwili. Baadhi ya sumu, lakini pia baadhi ya vijidudu. Lakini pia kinga ya mwili inahusika na kuondoa au kumengenya seli ambazo tayari zimeshadhoofika. Sasa uhusiano uliopo na pneumonia ni kwamba kinga ya mwili inapokuwa imedhoofishwa, kwa sababu kinga ya mwili inazalishwa kwenye seli maalum. Tunafahamu kama kitaalamu, tunafahamu kinazalishwa kwenye thymus, inazalishwa kwenye baadhi ya uroto ndani ya mifupa. Sawa, na zinazalishwa pia kwenye bandama. Sasa zile seli zinapokuwa zimeshadhoofika kutokana na lifestyle, sawa, unakula vyakula ambavyo vinaenda kudhoofisha seli za mwili ambazo pia zinahusika na kuzalisha kinga ya mwili. Sasa utakuta kinga ya mwili haiwezi kuzalishwa vizuri, na huyu mtu anapokuwa tayari ameshadhoofisha pia seli za kwenye mfumo wa mapafu kutokana, labda chukulia mtu labda anavuta sigara, seli zake zile zinakuwa zimeshadhoofika na sumu mbalimbali. Kwa atapokuja kupata infection, labda ameingiliwa na bakteria, ameingiliwa na virus au fungus, moja kwa moja wanakuwa na nafasi, kwa sababu kinga ya mwili tayari seli zake ambazo zinahusika na kuzalisha haiwezi tena kuzalisha kinga kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Utakuta wale vijidudu wakiingia, wanaenda kwenye mazingira ambayo yanaweza kushambulia zile seli. Kwa mfano, mtu anayevuta sigara na moja kwa moja anaanza amepata infection labda ya bacteria na viruses, moja kwa moja wanaenda kuaffect lile eneo, kwa sababu kinga ya mwili ndani ya mwili inakuwa imezalishwa kwa kiwango kidogo, au wakati mwingine inakuwa haipo kabisa. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo tunapoona mwingiliano unakuwa kwa namna hiyo. Bwana, mimi unazungumza hapo na kusikiliza, lakini kuna kitu najiuliza. Naomba nisifikirie kimya kimya, naomba nisikilie kwa sauti. Ili mtu aweze kufa. Ili aweze kufa, lazima ashindwe kupumua. Akitumbukia kwenye maji, akishindwa kupumua huko maji akiingia kwenye mfumo wa hewa, anakufa. Yes. Akigongwa na gari, anakufa. Lakini ili afe, lazima ashindwe kupumua. Ili sio afanyeje, lazima ashindwe kupumua. Yaani mtu anayeendelea kupumua, huyu ni mzima. Sasa kwa nini tunaita hii shida ya kupumua? Mbona kama iko general sana? Kila sehemu ipo. Yaani ili aweze kushinda, ili afe, lazima ashinde kupumua. Na kushinda kupumua maana yake mapigo ya moyo hayapo, hewa haizunguki na kadhalika na kadhalika. Kwa nini sasa tunazungumza tu hii? Kuna kitu kingine mimi nadhani tuzungumze kabla hujazungumza kupumua. Niko sahihi? Uko sahihi. Eh? Uko sahihi. Sasa tunataka tuzungumze nini? Kwa nini tunazungumza kupumua? Kwa sababu kuna kitu kinapelekea nisipumue. Ni kitu kwa kwenye maji. Lakini kuna kitu nataka tukizungumze. Ni nini? Ni mfumo wa uwe sawa. Sasa tuna unazungumza hapa, kuna sema aje bakteria sio inaingia. Mwisho wa siku tunazungumzia oxygen. Tunazungumzia oxygen. Niko sahihi? Najua kufikiria hapa. Sasa nini tunataka tukizungumze? Sawa, sasa kitu ambacho tunazungumzia hapa kwenye mfumo wa upumuaji. Umenipa mifano mingi, kwa mfano ambayo inahusika na yani kesi zote ambazo labda zinamsababisha mtu labda aweze kufa. Sawa. Sio kukutaja kufa. Hilo neno zito bwana. Kuweza kumsababishia mtu kifo ni lazima aache kupumua. Sasa tukirudi kwenye mfumo wa upumuaji, tuelewe kwamba kazi ya ile eneo la mwisho la mfumo wa mapafu ni kitu gani. Okay. And unajua unapovuta hewa, unapohema, unapopumua, si unavuta hewa, kitaalamu hewa ya nje tunaita atmospheric counter pressure kitaalamu. Sawa, yani mgandamizo wa hewa. Sasa mgandamizo wa hewa unapoingia ndani moja kwa moja,
unapita kwenye system za hewa moja kwa moja mpaka kwenye vijishipa vya hewa bronchioles mpaka kufikia kwenye sehemu za mwisho za mfumo wa mapafu. Sasa kwenye hivi vifuko ndani yake hewa inapokuwa imefika pale, vile vifuko vina tabia kutikisika, kitaalamu tunaita vibration. Sawa, inapoanza ku vibrate moja kwa moja, ile oxygen inaweza inaingizwa kwenye mfumo wa damu ili iweze kwenda kusafiri ndani ya mwili, iweze kusaidia seli iweze kufanya kazi kwa ubora. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa ameshambuliwa kwenye homa mapafu maeneo haya ya mwisho, inamaanisha kitaalamu oxygen haiwezi kuingizwa kwenye mfumo wa damu. Kwa ndio maana pia unaweza kaona kati ya dalili ambazo zinahusika na mfumo wa upumuaji, yule mtu anakuwa amechoka sana, anapata fatigue. Ukiangalia kwenye mfumo za dalili za matatizo haya pneumonia au mfumo wa upumuaji. Hasa sababu inakuwa ni hiyo, kwa sababu mgandamizo wa hewa unakuwa umeingizwa, lakini kutokana na udhaifu tayari au shambulizi ambao umeshatokea tayari kwenye yale maeneo ya mwisho ya mapafu, ndio ambao husababisha oxygen ishindwe kuingizwa kwenye mfumo wa damu kwa sababu ya ile vibration ambayo inafanyika kwenye vile vijifuko. Sawa, na iweze kusambazwa kwenye mwili mzima, ndio maana unakuta anachoka. Yeah. Kwa sababu ni mtaalamu wa mimea. Yes. Tutumie mimea gani sasa kujitibu tatizo hili la upumuaji? Sasa kwenye upande wa mimea tunaangalizia sana matumizi ya mimea katika mgawanyiko wa aina nne. Ndio. Mgawanyiko wa kwanza tunaangalia katika matumizi ya mimea kupitia ulaji, yani kutumia ile mimea kwa ajili ya kula. Lakini mgawanyiko wa pili tunaangalia katika matumizi ya mimea katika njia ya pili ambayo tunaita ni kujifikiza. Kwa tukija kwanza kwenye maandalizi ya mimea katika upande wa kutumia ndani, cha kwanza cha kuangalia ni lazima tuangalie mgawanyiko. Tunapozungumzia mfumo wa upumuaji, sawa, kuna viungo ambavyo vinaambatana na mfumo wa upumuaji uweze kufanya kazi. Kama nilivyosema mwanzo, ni lazima tufahamu mwili wa binadamu unafanyaje kazi, ili unapoweka mimea ujue mimea inaenda kusaidia kitu gani. Kwa hiyo tunafahamu kwamba yule mtu ambaye anapata matatizo ya homa mapafu anakuwa ameshambuliwa na vijidudu. Sawa? Kwa ni lazima tuandae kitaalamu tunaita ni formula ambayo inahusika na kuua vijidudu ndani ya mwili. Kitaalamu tunaita parasitic formula. Sawa, ambayo tunahusisha baadhi ya mimea. Na upande wa pili tunaandaa formula ya pili ambayo inahusika na kumsaidia yule mtu, kwa sababu anapokuwa ameshambuliwa kwenye zile sehemu za mapafu anashindwa kuwa na mzunguko mzuri wa damu. Sawa, kwa hiyo tunamwandalia formula ya mimea ambayo inahusika na kumsaidia kuwa na mzunguko mzuri wa damu na damu isiweze kuganda. Kwa sababu kama izunguki vizuri inaanza kuingia kwenye kitu kinaitwa clotting. Sawa, inaanza kuganda. Lakini kundi la tatu tunaandaa mimea ambayo inahusika na kuongoza mfumo ambao unasaidia mapafu yaweze kufanya kazi. Kwa sasa ndani ya mwili kuna mfumo ambao una control au unaendesha mifumo yote kiotomatiki ndani ya mwili. Unapokuwa umelala unapumua. Unapokuwa uko macho unapumua, ni automatic process. Toka umezaliwa mpaka siku unakufa. Sasa kuna kiungo ndani ya mwili ambacho kinapeleka nishati inayotakiwa kwenye ule mfumo au mifumo yote kiotomatiki. Mapafu, mapigo ya moyo, uzalishaji wa hormone na kadhalika. Kwenye figo, juu ya figo kuna tezi inaitwa tezi ya adrenaline. Tezi ya adrenaline imegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna upande wa nje tunaita cortex na upande wa ndani tunaita medulla. Hasa ile tezi inapokuwa imedhoofika inashindwa kuzalisha viambata vinaitwa neurotransmitters. Sawa, hivi viambata vinatakiwa vipeleke nishati inayotakiwa kupitia mishipa fahamu inaitwa autonomic nervous system kwa ajili ya kuweza kusaidia mfumo wa mapafu kuweza kupumua au kuingiza hewa vizuri yule mtu aweze kupumua kwa ustadi unaotakiwa. Uandiki notes baadaye utaniuliza. Medulla, umesikia medulla? Na neurocystic. Aiza, kabla hujaendelea, umesema kwamba matumizi ya dawa za asili ni pamoja kwenye kula na kujifukiza. Yes. Kuna mtu ana matatizo ya asthma inaitwa. Huyu anawekwa kwenye kundi gani? Kwa sababu anaweza kujifukiza huyu mtu? Kwa mtu ambaye anapata matatizo ya asthma hawezi kujifukiza. Kwenye upande wetu wa tiba asili atumshauri, kwa sababu tambua kwamba pindi ambapo unakome ushambulizi wa asthma inamaanisha ni system za mapafu zinashindwa kusaidia kupumua vizuri. Hasa kujifukiza kuna faida zake. Tunaona kwa mfano mtu anayejifukiza inamsaidia kushusha homa, lakini inamsaidia pia kufungua kama hizi airways na kwa zimeziba sinus areas. Lakini kwa mtu ambaye kifua kinakuwa kimebana akienda kujifukiza huwa tumshauri. Kwa hiyo ni bora yule mtu akasaidiwa kwa njia nyingine mbadala kuliko akaenda kujifukiza. Lakini kwa tayari kama mtu mwingine ana dalili nyingine nyemelezi, achana na ile ya kushindwa kupumua, kwa sababu mtu anayeshindwa kupumua tayari anakuwa kwenye athari au kwenye mazingira ambayo akienda kujifukiza amejifunika na shuka na akiongeza na lile joto, anapunguza kiwango cha hewa. Kwa hiyo ni bora kabisa yule akaenda kusaidiwa kwa wataalamu kwa njia nyingine. Lakini kwa mtu ambaye ana dalili nyingine ambazo kama ana homa, ana matatizo mengine ambayo yanaambatana na mfumo huo wa upumuaji au homa mapafu, tunamshauri aweze kutumia namna au njia bora za kuweza kujifukiza. Watazamaji wetu wanasubiri utaje hiyo kufukiza, tujifunze na nini na kula tule nini, dawa miti gani tule na tunailaje. Sawa, sasa kwenye upande, kitu cha kwanza
kama nilivyozungumzia mwanzo, nilikuwa naelezea mgawanyiko ile mimea. Ndiyo. Sawa, na mgawanyiko wa mwisho tunaandaa formula ambayo inahusika na kuimarisha mapafu yenyewe, zile seli zake. Ziweze kuwa na ubora na kuweza kufanya ufanisi wa kazi ambazo zimetengenezwa au kuumbiwa ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mfano tunapozungumzia kwenye upande wa kujifikiza sasa. Kwenye kujifikiza tumeona hata mamlaka husika wizara zileza kutoa muongozo wa mimea ambayo inaweza kutumika. Mfano kuna mimea kama mkaratusi. Kuna mmea mwingine unaitwa kivumbasi. Kuna mmea mwingine unaitwa majani ya mpera. Sasa unaweza kutumia mchai chai. Kwa mimea yote hii kuna utaratibu wake namna ya kutumia. Wataalamu wa afya walitoa muongozo kwa kuangalia kwamba hii mimea ni mmea gani unaweza kutumika na kwa kiwango gani. Sasa tukija katika kuchanganya mimea, tumeona pia baadhi ya Watanzania au watu mbalimbali kwa sababu ya kukosa elimu sahihi utakuta anachanganya vitu vingi sana, au wakati mwingine anachanganya vitu ambavyo pia havitakiwi kuchanganywa kwenye hile mimea. Kwenye hile mchanganyiko wake wa kuweza kujifikiza. Utakuta mtu amechanganya mimea aina tatu, lakini kitaalamu ili kuweza kuchanganya mimea ni lazima pia ufuatilie kanuni. Kuna kanuni za kuchanganya mimea ili usipate athari au mwingiliano wa kikemikali ambao upo ndani ya ile mimea, ambao pia inaweza kukuletea athari usipochanganya vizuri. Kwa hiyo kama huna ustadi au elimu sahihi ya kuweza kuchanganya hii mimea, tunakushauri uweze kutumia mmea wa aina moja kwa wakati. Na namna sahihi ya kuweza kujifikiza, kwa mtu anaweza kutumia kujifikiza kama njia ya kuweza kujikinga. Lakini pia anaweza kutumia kama njia ya kuanza kujisaidia kupunguza zile dalili nyemelezi ambazo zinaambatana na ugonjwa wa homa mapafu au pneumonia. Kwa hiyo namna kujifikiza, kwanza ni bora kwanza ukajifikiza kwa muda wa dakika 5, usizidishe zaidi ya hapo. Sawa, dakika 5 maximum dakika 10. Na njia bora nyingine ya kufanya ni utakao jifukize peke yako. Usiweze kujifikiza mkafanya kama kuna watu wanapenda kujifikiza wengi, wanaingia watu watatu wawili kuweza kujifikiza kwa pamoja. Ile ni hatari kwa sababu unaweza kuwa umeweka mmea mle ambao mwingine labda unamletea allergy fulani. Akapiga chafya bahati mbaya. Na labda yalikuwa pia na virusi au bakteria ambao wapo tayari wapo kwenye kitu kinaitwa incubation period. Hajaanza kudevelop zile dalili. Kwa hiyo anaweza kawaletea maambukizi mengine. Kwa usalama zaidi ni bora ukawa peke yako, ukajifikiza kwa muda wa dakika 5 na hakikisha ile eneo ambalo unajifikizia kuna nafasi kwa ajili ya kuruhusu mzunguko wa hewa. Kwa sababu unapokuwa umeweka shuka zito alafu nafasi ni ndogo, ile inakusababishia hata wewe mwisho wa siku utashindwa kupumua vizuri. Kwa hakikisha unaandaa nafasi. Sasa nikiacha hewa sitatoka, na shida yetu sisi ni ule mvuke mvuke. Hapana. Hapana. Yaani sio kwamba hewa itatoka na sio kwamba uache nafasi ya kutoa hewa. Yaani kuna mtu kujifunika shuka na kuwa umekaa kimekulimit mpaka kwenye miguu mpaka chini. Hakikisha unaweka mihimili pembeni kidogo ya kuweza ifunike mpaka chini, lakini kuwe kuna nafasi kwa sababu ya kuruhusu mzunguko wa hewa. Kwa sababu maji yanapotoka, kumbuka yanakuwa yamechemka mpaka nyuzi joto 100. Hasa yanapoanza kutoka ule mvuke ambako unayavuta wewe, sawa, ikishafika mwilini na boost mwili moja kwa moja, unaanza kupata joto, unaanza kusweat kutoka jasho. Lakini vile viambata ambao vipo ndani ya ule mchanganyiko, labda umetumia mchai chai au mkaratusi, moja kwa moja unaanza kuvuta ndani na kuanza kupa matokeo ambao unayatarajia kutokana na ufanyaji kazi wa ile mimea kwa ajili ya kuanza kupambana na hii mitu uliyotaja. Hii mitu uliyotaja inapaswa kuwa mibichi ama mikavu? Miti inaweza ikawa kwa namna mbili. Unaweza kukaitumia mibichi au mikavu, ni sawa. Lakini sasa kwenye ukavu tuangalie kwamba imekaushwa kwa namna gani. Kama imekaushwa kwa njia ambazo inaharibu inaharibu viungo ambao vipo ndani ya ile mmea kwa ajili ya kufanya matibabu, unaweza usifanye kazi kama vile ambavyo tunatarajia. Magonjwa kama kisukari, moyo, figo, yanatajwa kwamba yanaweza kachangia kuleta tatizo la upumuaji. Utanisaidia hapo kitaalamu. Sasa huyu mwenye tatizo la moyo analifahamu. Lakini baadaye nimemletea tatizo la upumuaji. Ni kutokana na ugonjwa wa moyo. Umeelewa? Sasa huyu mtu anaweza akasaidika na tiba asili ili hali kwamba ili limetokana na ugonjwa fulani. Tuna kwa mfano kwa mtu ambaye anakuwa na tatizo la moyo, labda tuzungumzie tatizo la pressure au shinikizo la damu. Shinikizo la damu wakati mwingine kati ya dalili zake tunaona pia mtu anashindwa anapata kitu kinaitwa shortness of breath, anashindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo kwenye upande wa tiba asili pia tuna miti dawa ambayo inaweza kumsaidia yule mtu kwanza kuweza kuondoa ile tatizo. Sawa, kuondoa. Sio kwamba kuweza kumcontrol, ila kuweza kuondoa kwa kuangalia kwamba shinikizo la damu linakuwa limesababishwa na kitu gani ndani ya mwili. Huyo mwenye moyo sasa. Yeah, ujitaja kujifukiza, mkatusi, mfumbasi, mpera, mchaichai. Yes. Ya kunikula ama kula si mfanyaje? Kwenye upande wa kula tunatumia mimea ambayo tuna kitaalamu tunatumia kama inasaidia kuweza kusaidia kuondoa zile dalili nyemelezi. Kwa mfano tunaweza kutumia tangawizi, unaweza kutumia limao, unaweza kutumia pilipili. Kwa kitaalamu wanaita cayenne pepper, pilipili nyekundu ile.
unaweza kutumia kitunguu maji, unaweza kutumia kitunguu saumu. Kwenye pilipili hapa sasa. Tunaweza tukaipikia au tukaila mbichi. Kwa sababu kuna mtu mtu anaweza kaikata kata kata lakini pia inaweza kutumika kwenye chakula. Ipi ni bora zaidi? Kuitumia kwenye chakula kinatumika kama kitu ambacho kinasaidia kuleta hamu ya chakula, lakini kwenye upande wa dawa kuna utaratibu wake. Ndio maana hata kwenye upande wa tiba asili tuna viwango vya kutumia kitu kama dawa. Sasa ukija kwenye pilipili, kwanza kazi ya pilipili ndani ya mwili, kwanza ukija kwenye tafiti, pilipili ina kiwango kikubwa sana cha madini ya calcium ambayo inasaidia kuimarisha seli zote, sio mifupa peke yake, ila seli zote. Kwa sababu kitaalamu ukija kuangalia hata mambo ya alkalinity, inasaidia sana kuimarisha seli za mwili. Lakini pia kazi nyingine ya pilipili ni kusaidia mzunguko wa damu na kutanua mishipa ili damu iweze kupita vizuri. Hasa ukitumia kama tiba, tunashauri uitumie katika hali ya ikiwa imesagwa, ikiwa katika mfumo wa unga unga, powdered form. Katika mfumo wa powdered form, kaushwe manake. Yes, ikaushwe. Yes, sasa ikiwa imekaushwa, kitaalamu unaweza ukaitumia peke yake katika mfumo. Ukachukua juisi ya nyanya, unaweza ukasaga nyanya hata mbili kwenye blender. Sawa, vizuri kabisa. Sisi leo nyanya imetajwa. Tutakula vipi? Nyanya. Katika watu walokuja hapa jitatega nyanya hapa. Sasa ukisaga nyanya katika bichwa kusipike, sababu nyanya pia ikiwa mbichi, chukua nyanya mbili za size ya kawaida, zisage kwenye blender kama unayo. Baada ya hapo unachota ile powdered form ya pilipili ambayo ni cayenne pepper. Unaikata, unaweka robo ya kijiko, kwa sababu ndio unaanza kutumia. Kwa sababu ukitumia kwa wingi pia inakuletea irritation. Utaanza kuzalisha makamasi mengi, as we know. Walaji wa pilipili wanafahamu, kila pilipili kidogo pua zinaanza kusumbua kabisa. Yeah, kwa hiyo cha kufanya, unachukua kijiko cha chai, sawa, unachota ile pilipili kiwango cha kawaida, unakata mara nne, unaanza kwa kutumia robo, unatumia mara mbili kwa siku, kila siku kwenye juisi ya nyanya. Hii inaanza kusaidia kuanza kutanua mishipa ambayo tayari imeanza kublock ndani ili mzunguko wa damu uweze kuwa vizuri. Yeah, kama tunavyoona kwamba dalili mojawapo ya matatizo mfumo wa mapafu, damu inaanza kuwa nzito, blood viscosity. Yeah. Kwa kile pilipili hiyo inasaidia kuhuisha na kuleta fluidity. Aha. Ili damu iweze kuzunguka. Na kiana kuja anataja hapa, anataja limao, anataja ndimu, vipi? Ndimu pia ni jamii, lakini lenye ubora zaidi na kiwango kikubwa cha vitamin C na viambata vingine kwa kuweza kupull au kuvuta sumu mbalimbali ndani ya mwili, kitaalamu tunaita astringency. Limao ni bora zaidi. Umetusaidia hapa kwenye kipimo cha pilipili. Yes. Vipi kuhusu limao? Maana asubuhi nimekamua limao kwenye yani ni zima, naweza nikasema hivyo. Sasa hebu tusaidie kipimo cha limao pia, tunafanyaje? Kwenye upande wa limao tunaangalia viwango. Kwa mfano, turudi kwenye limao, tunatafuta kitu gani? Kwenye limao tunatafuta vitu vikuu viwili. Tunatafuta tabia mojawapo ya limao ambayo inaitwa astringency, maana yake ina uwezo wa kuvuta na kukamua viungo vya ndani, kuweza kuondoa makamasi na sumu mbalimbali. Lakini pia kwenye limao tunatafuta kiwango cha vitamin C na vitu vingine kadha wa kadha, lakini vikubwa ni hivyo vikuu viwili. Sawa, kwa ajili ya kupambana na matatizo ya mfumo wa upumuaji. Hasa tukija kwenye tafiti ambazo zimefanyika kwenye shirika la afya duniani, walisema kiwango cha vitamin C ili binadamu aweze kukitumia kiweze kumsaidia kuweza kuimarisha kinga yake ya mwili, kwa mwanamke anatakiwa atumie miligram 70, mwanaume atumie miligram 90 kwa kutokana na uzito. Yaani kitaalamu tunasema 70 milligram per kilogram body weight kwa mwanamke, na kwa mwanaume miligram 90. Kwa mtu ambaye anavuta sigara, sawa, aweze kuongeza miligram 30. Akiwa ni mwanamke inamaanisha zitaenda mpaka 100, akiwa ni mwanaume zitaenda mpaka 120. Sasa tukirudi kwenye limao, kwa sababu limao tuna size tofauti za malimao. Utakuta kuna malimao mengine makubwa sana, mengine ni madogo sana. Kwa cha kufanya, tutumie angalau limao moja kwa wakati. Sawa? Na ni kwa sababu tunatafuta kiwango cha vitamin C, inawezekana tukawa tunatumia chini ya kiwango. Ndio maana pia kwenye utaratibu huu wa matibabu ya tiba asili tunamshauri pia binadamu atumie matunda mengine ambayo yana viwango vingine vya vitamin C. Kwa hiyo inasaidia kujazia ile sehemu yenye upungufu wa limao. Mimi nikushukuru sana kwa na wewe. Asante. Natamani sana kuendelea na wewe, lakini tunamwambia Clifford siku moja urejee. Tuna maswali yangu bado. Lakini hizi tangawizi na hizo tutaje tunaliwa mbichi. Zinaliwa katika ubichi wake. Katika ubichi wake. Yes. Mtazamaji, tumekuwa na ndugu yetu Isaac Mito, yeye ni mtaalamu wa tiba asilia, amekuwa nasi akizungumza hapa. Lengo kubwa hapa ni kukupatia uelewa namna gani ya kula na kutumia kwa lengo la kupambana na magonjwa ya upumuaji, ya mapafu, yote vile. Kwa lengo la kuhakikisha kwamba utapumua vizuri na damu inaenda kuzunguka. Wakati mwingine tunamleta tena hapa, tumdaiwa kutosha sana. Nikushukuru sana kwa muda wako. Asante. Tunataka tunakwenda mapumziko mafupi, lakini kujuze tu muda wote kwanza, sasa tunaweza kuungana na wenzetu kule Zanzibar kwa lengo la kuangalia hafla fupi ya uapishaji. Kumbuka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alimtoa
Bwana Othman Sud Othman ikuwa makamu wa kwanza rais kutoka chama cha ACT. Hivyo uzoezi unafanyika leo kwa lengo la kumwapisha na kuchukua nafasi iliyoachwa na mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Tuna mapumziko mafupi kurudi hapa ni kwa michezo na burudani. Hii ni Baragumulive.